mambo muhimu ya kuzingatia unapokuwa unafanya program mbalimbali za mazoezi? Mambo hayo yapo matatu tu, sawa, ambao unapaswa kuzingatia. Huenda hapo mengi, lakini nitazungumzia matatu kwa leo. Swala la kwanza la kuzingatia ni swala la muda. Hakikisha programu ambazo unakuwa unafanya zinazingatia muda, sawa? Mwalimu akikupa programu, hakikisha kwamba unaifanya ndani ya muda uliopewa, ili uweze kupata matokeo chanya katika mazoezi. Lakini swala la pili ambalo unabidi uzingatie ni swala la lishe. Hakikisha unazingatia swala la lishe, kuhakikisha kwamba mwili unaupa vile virutubisho vinavyohitajika ili uweze kupata matokeo mazuri katika mwili, sawa? Kwa sababu mwili umejengwa kwa protini. Kwa hiyo hakikisha pia unapata vyakula vya protini ili uweze kupata matokeo mazuri ya program zako za mazoezi. Lakini pia swala lingine ambalo inabidi uhakikishe kwamba unashughulika nalo au unalizingatia ni swala la kupata muda wa kutosha wa kupumzika. Mwili lazima uupe muda wa kutosha wa kupumzika. Baada ya program za mazoezi, hakikisha pia unapata muda wa kutosha wa kupumzika. Sawa, unalala masaa ambayo yanashauriwa kitaalamu, mfano unalala masaa 8, sawa, inakusaidia kwa sababu inaupa mwili fursa ya kujijenga upya, kwa sababu unapokuwa unafanya mazoezi pia unakuwa unaharibu baadhi ya seli mbalimbali, sawa. Kwa hiyo unapopumzika unaupa mwili fursa ya kujijenga na kupata matokeo mazuri ya programu zako mbalimbali za mazoezi, sawa. Hakikisha unazingatia sana masuala ya muda wa kupumzika. Asanteni sana. Mambo pia ya kukumbuka ni eneo la lishe. Hakikisha pia unazingatia sana swala la lishe. Pata matunda ya kutosha, pata nafaka za kutosha, lakini pia nafaka ambazo hazijakobolewa ndio zinashauriwa kitaalamu, sawa Lakini pia hakikisha pia mlo wako unakuwa na protini ya kutosha, lakini pia pata maji ya kutosha. Hivi vyote ni muhimu sana, sawa Kwa hiyo kumbuka muda, kumbuka kupata lishe, lakini pia kumbuka kupata muda wa kutosha wa kupumzika. Asanteni sana.